Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kiomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya Liga Mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2023-24, ambapo moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ikiwa ni raundi ya pili, lakini ikiwa ni mchezo wa kwanza kabisa, ambapo marabara ya kuweza kushudia raundi za awali kuweza kumalizika, na hizi ni hatua za mtoano kuelekea kwenye hatua za makundi. Na moja kwa moja mchezo leo, ambapo kiomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kati ya club matata sana ya APR FC kutokea pale nchini Rwanda zidi ya Pyramids FC kutokea pale nchini Egypt. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana kwenye michuano hii ya CAF Champions League Qualification 2023-2024, ambapo hadi sasa mchezo huo kutokea kwenye uwanja wa Kigali Pele Stadium Kigali Rwanda, ambapo ikiwa ni hatua ya pili ama ni mkondo wa pili kwenye michoro hiyo tangu iweze kufanikiwa kuanza, ambapo hadi sasa kinachotafutwa ni kuweza kuelekea kwenye hatua za makundi. Je, ni kipi kitatokea leo hii kati ya club hiyo ya APR kutokea pale nchini Rwanda zidi ya Pyramids FC kutokea pale nchini Misri ama Egypt? Basi dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana, ambapo hadi sasa mechi imekwisha kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, pigeni nyingi, lakini pia hata zile kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Yote kwa yote tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana. Kikubwa, endelea kwa nasi kubariki kimkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa by Kibo Online TV, ni chaguo la wengi.